Nimefurahi, nimeliona vibe kubwa sana. Hongereni sana vijana. Ile warmth ya wimbo inaonyesha kabisa makombe yatazidi mwaka huu. Lakini jambo la pili, niwapongeze sana idara kwa maandalizi. Mimi nimewapa maelekezo nini cha kufanya. Wamekuja wizarani kutaka fedha. Zote walizotaka nimewapa sikupunguza hata 100. Nimeona matokeo vijana mmependeza sana. Hongereni sana. Hii dressing code peke yake na nidhamu niliyokuta hapa. 40% tayari tushashinda. Wanafunzi, la kwanza nidhamu. Uko na walimu wenu, unawaamini, wasikilizeni walimu wenu, fuateni instructions ambazo watakupeni walimu. Mkadumishe nidhamu. Naondoka salama, murudi salama. Jambo la pili, michezo ni ushindani. Tuende na winning spirit, tuende na nia ya kwamba sisi tunaenda kushinda. Sawa? Na tucheze kwa juhudi zenu zote. Mimi katibu mkuu sitowalaumu kama mtashindwa kwa haki. Lakini chezeni kwa ushindani ili tupate makombe mengi zaidi. Na pale ambapo tatokea kwamba labda tumepoteza kwenye baadhi ya michezo pia ya kwa msingi, tukubali matokeo, tusifanye vurugu. Kama kuna mambo yoyote ambayo yanatokea, mimi tazungumza na wenzangu wa kule, inshallah tutakuwa tuna improve. Kwa jambo la pili ni kwenda kule kwa spirit ya kushinda. Kuna ushindani lakini lengo kubwa ni kushinda. Sawa? Mafanikio mtakayoyapata sisi wizara tutayaheshimu, na mkileta makombe mengi zaidi basi mambo yatakuwa mazuri zaidi, pengine hata tunaweza kuwapeleka kwa viongozi. Yaani akiwa mengi zaidi pale mimi naleta viongozi wa kitaifa kabisa kuja kupokea bandarini pale. Lakini hata akiwa machache, mkipoteza michezo yote, mimi nitakuja kuwapokea vijana wangu bandarini. Ingawaje sitegemei hilo kutokea. Kwa nini nimezungumza hivyo? Na kupeni moyo. Nendeni mkapambane, nendeni mkashindane, na nina hakika makombe Zanzibar atakuja mengi zaidi kuliko mwaka jana. Nawatakia safari njema, muende salama, na hakika wako baadhi Dar es Salaam hawajai kufika. Na hakika wako baadhi hawajai kuona maeneo hayo. Mtaona mji, mtaona mna bahati. Nyinyi ni wachache kati ya wanafunzi wengi sana mmepata bahati hii. Vijana, itumieni fursa vizuri, mujifunze, jengeni marafiki, marafiki wema. Sawa? Mnaweza mkashauriana na wenzenu, mnasomaje, vipi mnapasi. Yako mambo mengi mnaweza mkajifunza. Jambo la mwisho nataka kuambia vijana wetu, nyinyi mlioko hapa, miongoni mwenu mtakuwa kama makatibu wakuu siku zinazokuja. Na Zanzibar sasa hivi tunaelekea kubadilisha mfumo wa elimu. Na kuanzia mwakani mtaanza kuona mabadiliko kwenye shule zetu. Na mfumo wa elimu tunaouandaa sasa hivi ni mfumo wa elimu wa ujuzi zaidi kuliko ni kusoma na kukremu na kupasa. Mkurugenzi kaniambia vijana wa msingi wa Zanzibar wamechukua nafasi ya mwanzo kwenye sanaa ya kuimba na kucheza. Wako vijana miongoni mwenu ni vipanga, watapasua division 1, division 2, lakini wako watu wazito lakini ni wazuri sana kwenye michezo. Kwa hiyo tunakokwenda tutakojaribu kufundisha wanafunzi kupitia skuli. Kama wewe ni mzuri kwenye michezo, tutakufundisha masuala ya michezo zaidi. Na kama ni mzuri kwenye utamaduni, sanaa, mashairi, ngonjera, tutaanza katika ngazi ya sekondari kukufundisha mambo ya sanaa na mambo ya utamaduni na mambo ya ngojera, ili by the time unamaliza form 4 unakuwa unasoma masomo yale ya kawaida, unapata cheti, lakini una ujuzi ambao unaweza kuendeleza zaidi. Nilikuwa nafuatilia kwenye taarifa habari jana basketball, wale wasichana wa msingi wamewafunga kwa gap kubwa sana wazao wa Tanzania bara. Ile ni kwa sababu ya mafunzo na mazoezi ambayo tunafanya. Wizara itaendelea kusupport idara hii kuhakikisha kwamba michezo
na utamaduni unaendelea zaidi. Sisi tuna lugha tunakuwa tunazungumza, Wizara ya Elimu ina wachezaji, ina vipaji, vipaji vinatoka kwenu. Na wizara inashughulika na michezo kule, ile inasimamia uendeshaji wa michezo. Kwa nyinyi mtakuwa na michezo wa baadaye, mtacheza timu za taifa, mtacheza timu mbalimbali, na pengine fursa hizi za michezo vijana zinaweza zikawapelekea zaidi mkaweza kupata ajira au mkajiajiri wenyewe. Michezo oye. Oye. Put effort, stay focused. Sikiliza makocha na kufahamisha nini, mtafika mbali. Baada ya maelezo hayo, mimi nimeridhika na safu ya viongozi ambao wako hapa wa idara ambao mtakwenda nao, kwamba mko kwenye mikono salama. Na kama kutakuwa na changamoto zote utashirikiana na serikali, na sisi tutaangalia namna gani ya kuweza kuzeka sawa. Baada ya maelezo haya, sitaki kuchukua muda mrefu, nawatakia kila laheri, mshirikiane. Hapa hakuna Unguja na Pemba sasa hivi. You are Zanzibar. One team. Msifike huko mkaanza kubaguana. Kaeni pamoja, mshirikiane kwa pamoja, na viongozi wenu watafanya kazi pamoja. Hapa ni timu Zanzibar na lazima ushindi uje. Baada ya maelezo hayo, nawatakia kila laheri vijana wangu. Endeni salama, tutaonana tukijaliwa. Asanteni sana.